ambavyo wanatoa ushirikiano ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini sambamba na kamati ya ulinzi na usalama. Hii ni heshima ya wanahandeni, tunaendelea kuvuka pale ambako tunakwenda ili tufikie malengo. Leo Samia Cup tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Tunaomba ushirikiano wa hali ya juu kupitia hamasa mbalimbali ambazo zimetolewa kuanzia ngazi ya ubalozi, kata, wilaya pamoja na mikoani na kitaifa kwa jumla. Tunasema sensa ya watu na makazi, wakati ni sasa. Tujitokeze kutoa ushirikiano kwa makalani ambao wanaendelea na kazi hii katika kaya zetu. Chonde chonde tujitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa zilizokuwa sahihi. Na kombe hili limeandaliwa na ndugu zetu Abdul Halim Tire Center, wauzaji wa matairi pale Dar es Salaam, lakini wauzaji wa matairi hapa kwetu Tanzania. Niwapongeze wadhamini, niwapongeze wote mlioratibu michezo hii, kwa sababu sisi leo ni fainali na kombe letu limekwenda vizuri, michezo imeisha kwa amani. Sasa hivi tunakaribu tutapokea wadau wa kutuwekea carpet kwenye uwanja wetu wa Kioda, pia makofi mengi. Tujielekeze, tunaunua vipi mchezo huu kupitia ligi daraja la kwanza, la pili mpaka ligi kuu. Nasema wadau wote tushikamane wote kwa pamoja na tupendane. Nachoambia na waahidi, tutafanya tena na tena. Mungu atupe uzima.